Mambo ya maandamano tulisema kama ni kuandamana, tuandamane viwanjani kwa michezo tucheze. Hakuna haja ya kuandamana kwa barabara doing a lot of sweet nothing. Kwa hivyo wale wala marafiki wetu ambao bado hawajatosheka, niliwaambia na nataka kusema tena. Tuandamane tutafute chakula, tuandamane tutafute talanta, tuandamane tupatie vijana na wamama pesa, tuandamane katika viwanja tujue talanta ziko wapi, tuandamane tukuze talanta zetu. Kwa hivyo next time nikiwaita tuandamane kwa kwa viwanja mtakuja. Nikiwaita tuandamane katika sekta mbalimbali si mtakuja. Raila Odinga, umefanya kazi safi. Umeenda pale Kisumu kusidua mpango ya wazee, the elders, Ruo Council of Elders. I think that is the job which you are supposed to be doing in the Republic of Kenya, trying to unveil different kinds of elders, because you are an elder. You should not be planning demonstrations and rallies to disturb the government of Kenya.